Mattress gani mwalimu? This mattress here. Ah, hii ni ya form 1 mwalimu eh? Okay, make sure you put that form 1. Ah, wewe si baadaye basi tutachukiana eh? Kijana kumbe wewe ndio ulikojoa kuweka mattress hapa. Mwalimu, hapana. Nilikuwa najaribu set up, unajua form 1 wanakojoa sana. At least mattress ikae kwa jua. Unaweka kwa jua gani? That mattress ikae. Okay, ni ya form 1 mwalimu. Hii mattress ni ya form 1 kweli. Hii ni ya form 1. Chill, so nule boy drama na fani na mattress. What are you doing with mattress? Kwani mafomu wanza juu kwa nika mattress vizuri? Na sasa hii jameni, jameni. Excuse me kijana, what are you doing with these ladies and a mattress over here? Mwalimu, even I was wondering, for months kumbe are very careless. Ona sasa huyu ameandika mattress hapa. Ebu,